Hello. Rafiki, karibu tena kwenye kipindi chetu muhimu sana cha sehemu ya kwanza, part 1 ya episode muhimu ambayo tunaianza wiki hii. Umeendelea kuwa mwanafunzi mwema na familia hii inakupenda. Karibu tuendelee kujifunza kwa kipindi hiki kinachofuata. Arika rafiki yako, ndugu jamaa, share naye link ili aweze kuwa sehemu ya darasa hili. Lakini mwanafunzi mzuri huwa ana kalamu na daftari. Kuwa na mahali pa kuandika wakati Mungu anaendelea kufunua mambo makubwa ambayo ameintend kwa ajili yako siku ya leo. Umebarikiwa sana. Amen. Sawa, let's pray for our session. Baba, katika jina la Yesu tunaomba na kupokea kwamba tuna muda mzuri wa kujifunza ufunuo wa kazi kamilifu ya Yesu Kristo kwa wazi sana. Tunapofunua maandiko hakutakuwa na confusion. Tunapotoa na kupokea neno lako tunaweza kutambua ubora wa kazi yake. Tunaona mwenendo wetu katika ukamilifu wa kazi ya Kristo, namna ambavyo tunakuwa empowered na Roho wake kukua kiroho kila wakati, katika jina la Yesu. Amen. Karibu kwenye our Thursday session ya Bible study. Tulimaliza introduction to God's plan for salvation for about 30 weeks. Siku 30 za kujifunza kila siku. Na baadaye tukaanza mambo yanayohusu ukuaji wa kiroho. Kwa hiyo ili nikuwe kiroho natakiwa nifanye nini? Au natakiwa nifahamu nini kabla ya kujua tunatakiwa kufanya nini? Tukasema baada ya mtu kuamini katika kazi ya Yesu Kristo, kufa na kufuka kwake na kupokea Roho wa Mungu, anakuwa amepokea ukamilifu wote katika Kristo, kwa maana ya asili ya Mungu iko ndani yake. Au unaweza kusema ana Roho wa Mungu, au kama Paulo anaposema kwenye Wakolosai 1:27, Kristo ndani yetu tumaini la utukufu. Au kama ambapo Yohana anasema ametushirikisha Roho wake. Hayo ni mambo ambayo ni matokeo ya kazi ya Yesu Kristo. Deal done, case closed. Tumesema muamini anakuwa amesamehewa dhambi zake, muamini anakuwa ametakaswa, muamini anakuwa ameoshwa, actually the same word na kutakaswa. Muamini anakuwa afanyika kiumbe kipya, anakuwa mwana wa Mungu kweli kweli. Muamini anakuwa amebarikiwa kwa baraka zote za rohoni, kama ambapo Paulo anasema kwenye Waefeso 1. Muamini anakuwa ameketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Muamini anakuwa ni raia wa mbinguni milele, permanent citizen of heaven. Muamini anakuwa amehesabiwa haki na anakuwa mwenye haki wa Mungu. Hakuna hukumu ya hatia, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kwa kuwa ndani ya Yesu Kristo inakupa opportunity ya kupokea mambo haya katika ukamilifu wote. You have them complete. Lakini najiuliza swali, ikiwa umemwamini Yesu Kristo, ina maana umepokea asili mpya ndani yako. Swala msingi ni what do I do? Ninafanya nini ili niweze kureflect maisha ya Mungu au niweze kuyaishi yale ambayo nimepokea katika Kristo? Sisi wenyewe tumependwa, nawezaje kupenda wengine? Sisi tumesamehewa, nawezaje kuwasamehe wengine? Sisi tumehesabiwa na haki, nawezaje kuona wengine katikati ya makosa kwamba bado wanayo haki ya Mungu, na naweza kuwaona wanastahili kupewa haki ya Mungu kutokea kwenye maisha yangu. Kwa kuna vitu kadhaa ambavyo ni vizuri kudeal katika series hii ya ukuaji wa kiroho. Ninaita ili nikue kiroho, that I may grow spiritually. Kwa spiritual growth ni kazi ya msingi sana ambayo muamini anatakiwa kufahamu. Now wiki iliyopita nilisema jambo la msingi sana, na nilipita kwenye uchambuzi wa kitabu cha Ayubu, ambapo ilituchukua muda mrefu sana kupitia kitabu cha Ayubu. Tukasema Elihu kwenye sura ya 32 ya kitabu cha Ayubu, Elihu sio famous guy kwenye kitabu cha Ayubu, sio famous guy. Tunafahamu mara nyingi rafiki zake watatu Ayubu, ambao ni Elifas Mtemani, Bildadi na Sofari. Tunafahamu hao watu wawili, na tumeona ya kwamba watu hao wawili walikuwa ni wazee pamoja na mzee Ayubu.
na Elihu aliwapisha wazee washare hekima yao juu ya namna ya kushughulika na tatizo alilokuwa anapitia Ayubu, mateso aliyokuwa anapitia, kufiwa, kupoteza mali zake na vitu vingi alivyopoteza baada ya majanga aliyompata. Lakini haikuishia pale. Another thing happened kwenye kitabu cha Ayubu ni kwamba hata mwili wake ukaanza kuwa challenged. Lakini wakatokea watu watatu, tunawaitaga marafiki wa babaishaji au wataabishaji. Walimtaabisha kweli. Elihu anaapia kwenye sura 32, anasema niliacha siku zinene na miaka itoe hekima. Hekima itoe kwenye days should come with wisdom. Tukakonclude ya kwamba mtu anaweza akawa na miaka 40 katika wokovu na akawa mchanga. Kama ambapo Elihu aliyekuwa kijana akasema I expected wazee wawe na hekima. Lakini wazee waliprove failure. Wali expose highest level of ignorance. Asema Ayubu alijihesabia haki zaidi ya Mungu. Mistake number 1. Afu akasema wale wazee wanne walimhukumia adhabu, lakini hawakumuonyesha namna gani yeye, kwa nini alikuwa anapitia the challenge alichokuwa anapitia. Kwa Elihu alianza kuongea kwenye sura ya 32 ya kitabu cha Ayubu, na ilienda baada ya hapo Mungu akawa anazungumza na hatimaye Ayubu akajibu kidogo. Sura 42 ika conclude. Tukaenda kwenye Waebrania 5 kuanzia mstari wa 11. Mwandishi wa Waebrania anasema ali expect ya kwamba watu hawa, kwa sababu muda mwingi umepita wakijifunza, basi walitakiwa angalau wameanza kuwa walimu. Maana yake wangepewa responsibility ya kuanza kufundisha wengine. Lakini akasema matokeo yake hawana mandate, hawajapewa mandate ya kufundisha watu wengine kwa sababu bado ni wachanga. Akasema inabidi waendelee kunyweshwa maziwa kwa sababu hawajakuwa amekuwa wavivu kusikia. Na huko juu alikuwa anazungumzia mfano wa kumuelewa Melkizedek. Akasema lakini mmekuwa wavivu kusikia. Well, mmekuwa wavivu kusikia. So what happened then? Akasema natakiwa mfundishwe mambo ya awali yanayohusu mafundisho ya awali yanayohusu masuala ya imani. What happened to them? Walikuwa wavivu wa kusikia, hawajazoea ku-exercise ufahamu wao kwenye yale mambo wanayojifunza. Kwa hiyo nasema, tukasema mambo matatu. Tukasema katika ukuaji wa kiroho kuna kusikia, alafu kuna kutendea, ku-exercise, kutendea kazi yale unayoyasikia. The more you do this, ndivyo ambapo unatengeneza a matured believers. Na nikasema jambo la msingi sana. Nasema unaweza ukawa unajua kitu at head, kwa kichwa tu. Ukipewa practice unaanza kuona what the hell is happening to me. Unaweza ukawa na theory zote za uinjilisti mpaka utakapoenda mtaani kukutana na mtu, aina ya maswali yanayokuja unasema kumbe nilikuwa sijawa grounded kwenye ile eneo. Unaweza ukafahamu juu ya upendo, ukaelewa namna ya kupenda mpaka unapowekwa kwenye mazingira ya kuwajibika kupenda. Unaweza ukajifunza uvumilivu mpaka utakapoingia kwenye mazingira ambayo unatakiwa kuvumilia. Kwa hiyo knowledge with practice ndio ina produce maturity. Kwa maturity it is over time, but with kusikia alafu na kuweka kwenye matendo. Kwa haitoshi tu kujua, lakini unatakiwa ku practice. Ndio maana neno la Mungu lenyewe ukisikiliza, na hii ni very instructive. Unaposikiliza neno la Mungu jiulize, neno hili linanitaka nifanye nini? Sio kujaza tu kichwa. Ukitoka Jumapili kanisani au Jumamosi au kwenye seli au kwenye jumuiya au kwenye makusanyiko aina yoyote, lazima ujiulize kama unataka kukua katika yote niliyosikia leo, mambo gani natakiwa ni ya practice, ni yaishi. Ukuaji unapatikana pale. Back to the point, kwa lengo la kwanza ya kwamba baada ya kuokoka unatakiwa kuwa grounded, kwa kuwekwa kwenye kanisa la mahali, ni kwa ile ya kusaidia ukuaji wa kiroho. Ukuaji wa kiroho ni jambo endelevu. Wokovu ni instant. Unaposikia injili ukamwamini Yesu Kristo, instantly you are a new creature. Wewe ni kiumbe kipya. Wewe ni mwana wa Mungu. Lakini haina maana
immediately umeanza kudisclose upya wako katika Kristo. Haina maana umeanza kuenenda kwa namna ambayo unasema wow, Kristo anaonekana ndani ya huyu mtu akijidhihirisha. That's the essence of local church. Kazi mojawapo ya kanisa la mahali ni kuwakuza watu katika ufahamu huo waliopokea katika Kristo waweze kuenenda kama Kristo. Na huo ndio unaitwa ukuaji wa kiroho. Ukuaji wa kiroho sio roho yako inaongezeka. Hapana, ukuaji wa kiroho ni ufahamu wako unajengwa katika yale uliyopokea katika Kristo ili uweze kuyadhihirisha. Na ndio maana Paulo wakati anamwombea Filemoni kwenye kitabu kile cha Filemoni na sura moja tu, ngoja nitasoma kwa haraka kabla ya kurudi kwenye Waefeso 4. Filemoni 1:4. Filemoni iko mbele ya Tito 1:4. Paulo anataja specific maombi anayomwombea Filemoni. Anasemaje? Namshukuru Mungu wangu siku zote nikikukumbuka katika maombi yangu. For this is a prayer point. Anamkumbuka kwenye maombi yake. Anasemaje kwenye maombi? Anasema nikisikia habari za upendo wako na imani yako ulionayo kwa Bwana Yesu na kwa watakatifu wote. Ili kwamba, this is a prayer. Angalia matokeo anataka kuona kwenye maombi. Ili kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi yake. Sasa hiki ni Kiswahili kigumu kidogo, sababu ni tafsiri ya zamani hii version ninayotumia. Ili kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi yake. Ngoja nisome Kiingereza alafu nikupe Kiswahili chake. Asemaje? That the communication of thy faith may become effectual. Nikupe lugha rahisi ili uweze kushirikisha imani yako vizuri au uweze kuonyesha matunda ya imani yako. Akasemaje? Katika ujuzi wa kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo. Ngoja nikumegee kwa lugha rahisi ya Kiswahili cha leo. Nasema maana yake kuna namna ulivyo ambayo ameita kitu chema tulichonacho katika Kristo katika asili yako ndani ulipomwamini Yesu Kristo. Anasemaje? Unatakiwa uwe acknowledge kile kitu kilicho chema ulichonacho katika Kristo. Anasema maombi yangu ni kwamba isibaki kuwa silent. Nina kitu cha kimungu ndani yangu, lakini how can I give it out? Inahitaji prayer. Hayo maombi ndio yanaitwa maombi ya ukuaji wa kiroho. Yanategemea epignosis, ujuzi wa kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo. Kwa hiyo mtu anapomwamini Yesu Kristo anawekewa component zote za namna anavyokuwa, namna atakavyofanania. Huwa anatumia lugha rahisi kabisa. Ukitaka kujua hiyo, tumia tu mfano. Umeenda gym, una kitambi kiko hapa, una kiasi kwamba unahitaji nasema lugha gani? Unatamani upungue kufika kilo fulani, labda kilo 245. Si kama kuna mtu mwenye uzito wa aina hiyo. Hakuna watu wana kilo za aina hizo jamani, 245. Anawewe kuona kuna mtu mwenye kilo 300. Okay. Alafu pale kwenye ukuta wa gym anawekewa mtu yuko na slim body. Hivi slim mtu mwenye six pack. Tuchukue wewe mtu mwanaume basi. Ana six pack zake pale. Ana kilo zake 95. 95 bado ni kilo sawa kweli kwa mtu? Okay. Lazima msemwe, kwa nini msipungue? Okay, ana kilo zake labda tumie 87. Kilo inategemea BMI, inategemea na urefu wa mtu. Ana kilo zake 87 hapa. Yule mwenye picha sasa. Alafu umeingia na kilo zako 300. Kwa hiyo uko pale kwenye mashine pale unapunguza uzito. Lengo lako ni kufikia huyo mtu. Sasa nimetumia hiyo narrative kuonyesha kwamba Christians has the target. Christianity ina target. Unataka ufananie nani? Sasa target ya Wakristo ni kumfanania Kristo. Kwa hiyo ndio picha iliyoko mbele ya Mkristo yeyote. Ndio maana inaitwa Wakristo. Target ni kumfanania Kristo. Sawa eh? Kwa hiyo Kristo ndo picha iliyokamilika, isiyo na matatizo, isiyo na mawaa, iliyoko mbele ya kila Mkristo. Na hiyo ndo essence ya kanisa la mahali. Atakiwa muamini alishwe ufahamu kuhusu huyo Kristo ili anavotenda, anavowaza na kuapproach maisha na huduma
ni kwa namna ya Kristo. Kristo ndo perfection ya Mungu kwetu, ambao tukitazama tunatakiwa tu desire kufanana nayo. Kwa ukuaji wa kiroho ni kureveal. Sasa uzuri mmoja sasa wa Kristo ni kwamba Mungu anachokifanya cha kwanza, hakuambii umfananie Kristo na Kristo yuko pale ukutani. Cha kwanza anakaa ndani yako. Kwa ukuaji wako ni kumdhihirisha kutokea ndani. Now that's the essence ya ukuaji wa kiroho, to reveal Christ who is within. Ndio maana akasema katika ujuzi wa kila kitu chema kilicho kwetu, akasemaje? Katika Kristo. Hiyo ni neno la msingi sana. In Christ. Kwa katika Kristo tumekamilika. Mwenendo wetu ni kumdhihirisha. Na ukuaji wa kiroho ni kukua katika kumdhihirisha huyo Kristo, kana kwamba ukikutana na Mkristo ni kama umekutana na Kristo mwenyewe. Kwa kama napwaya kumfananisha Kristo, kumfanania Kristo kwenye mwenendo wangu, usemi wangu, machaguo yangu ya maisha, maana yake nafanya nini? Natakiwa kukua kiroho. Well, that's the target. Ukirudi kwenye Waefeso 4, tuna mstari maarufu kidogo ambao anasema kuna ofisi ngapi pale letaga? Ofisi 5, fivefold ministry. Lengo la hizo ofisi 5, baadaye utaeleza kama ni 5 au 6 au 10, sawa? Lengo la hizo nafikiri utapita huko. Lengo la hizo ofisi ni kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kumsaidia muamini amfananie Kristo. Ngoja nisome. Naye alitoa wengine kwa mitume, mstari wa 11 wa Efeso 4, Ephesians 4 chapter 11. Naye alitoa wengine kwa mitume, na wengine kwa manabii, na wengine kwa wainjilisti, na wengine kwa wachungaji na walimu. Mstari wa 12 unaonyesha task yao, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Sasa huu kamilifu sio kwamba wamepungua roho, wamepungua nini. Kukamilisha hapa, Kiingereza ametumia neno, KJV ametumia neno perfection of saints. Ukicheki matumizi ya neno perfection of saint hapa ni sawa na kusema equipping. Kuna version inasema equip. Equip ni capacity building. Ukimwajiri mtu kama IT, unapompeleka shule ya kumbrush afanye vizuri kwenye IT, au mfanyi kwa IT, unamfanya awe bora katika IT. Iko sawa? Kwa hiyo ukuaji wa kiroho hamfanyi Mkristo kuwa Mkristo. Unamfanya Mkristo aweze kuwa effective kwenye Ukristo wake, au kumdhihirisha Kristo. Ndio maana content ya chakula ni Kristo. Angalia mbele yake anasemaje? Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, mwili wa Kristo ujengwe. Hivyo ni vitu ambavyo vitaonyesha vitu vinafanyika. Utaiona kwenye huduma. In fact, baadaye tutaona kwenye kitu kingine hapo. Lakini nasema hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Angalia mstari wa 13. Hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani. Sasa hii umoja wa imani wengine wanachekeshaga. Wanafikiri tunamaanisha Wabaptisti, Waanglikana, Wapentekoste wawe pamoja. Hii ni bangi. Hazungumzii mambo kama hayo kwenye muktadha hapa. Umoja wa imani in this context is to be like Christ. Ni understanding ambayo haina fracture. Ni mmoja. Unajua kitu kimoja? It is kama namjua Kristo bila chenga. Ndicho anachozungumziwa hapa. Unity of faith, not unity of jumuiya za madhehebu. In fact, Paulo anapoandika kwa Efeso hapa, hakuwepo na Wabaptisti, kulikuwa hakuna dhehebu hata moja. Kwa hiyo kuhisi ya kwamba Paulo alikuwa anamaanisha madhehebu hapa ni out of point. Yaani haiwezi kumake sense. Paulo wakati anaandika waraka kwa Efeso kulikuwa hakuna madhehebu. Unajua hiyo? Kanisa la kwanza alikuwa na madhehebu kwa maana ya Kikristo. Kulikuwa na madhehebu ya waliokuwepo kabla ya Ukristo kuja. Mafarisayo na Masadukayo. Hizo ndo sects zilizokuwepo. In fact, najua zingine zilikuwa za dini nyingine. Kwa hapa Paulo alikuwa anazungumzia unity in what? Understanding. Umeona eh? Unajua naweza kuwa na understanding iliyopinda imepungua kama Apple iliyong'atwa ya iPhone. Sawa eh? Kwa ni ile unity, complete. Ngoja nitumie lugha rahisi. Complete understanding. Umeelewa? Umeelewa? Yes. Yeah. Kwa hiyo anasemaje sasa? Anasemaje? Hata sisi tutakapofikia umoja wa imani, akasemaje? Na kumfahamu sana mwana wa Mungu. Angalia, kumfahamu sana mwana wa Mungu.
Angalia mstari, neno sana pale, kumfahamu sana mwana wa Mungu. Kwenye na maana chakula kinatakiwa kimfunue nani? Mwana wa Mungu sana, ili muamini amfahamu sana mwana wa Mungu. Matokeo yake nini? Hata kuwa mtu mkamilifu. Mkamilifu hapa ni nini? Ni kuweza kuonekana kwenye huduma itendeke, mwili wa Kristo ujengwe. Basically hii ni practical Christianity. Ukamilifu hapa ni namna unavyoenenda kama Mkristo, hata kufikia cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Angalia, kumbuka Kristo yuko ndani yako. Kwa cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo maana yake nini? Standard mbele ya huyo muamini nini? Kristo. Ndo asema tufikie cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kiingereza nasemaje? Unto the measure of the stature of the fullness of Christ. Kwa Christ ndo full stuff ambayo tunamuangalia tumfananie yeye. Ningetumia namna nilikuwa nasema zamani, WWJD. Umejua maana yake? What will Jesus do? Yaani kama vile kwenye maisha yangu, kama Yesu anaenda uinjilisti angefanyeje? Umeona eh? So if I do less than him, nasema asingefanya hivi, kwa natakiwa kujiboresha. Okay, asemaga hivi. Okay, kwa mfano kwenye ndoa. Ngoja nitumie mfano wa ndoa, watu wengi rahisi kuelewa. Imagine Kristo yuko kwenye ndoa na anakuwa mume kwa mke. Unajua mwanaume anatakiwa kujiulizaje? Kama Kristo angekuwa ameolewa, amemuoa huyu mwanamke, angemtendea kama anavyomtendea? Iko sawa eh? Umeelewa application yake? Kwa hiyo kama humtendei kama Kristo, maana yake unatakiwa ukue. Iko sawa? Similarly to mwanamke. Mke sasa ambaye ni mwanamke. Sijakosea. Mke ambaye ni mwanamke. Maana dunia hii ina bangi nyingi sana. Kwa hiyo okay, kwa mwanamke anasemaje? Kama ingekuwa Kristo ndo mke wa huyu mume, angemtendea hivi. Unaona? Kristo angeshout kama wewe. Umeelewa eh? Au Kristo angemtwanga ngumi mke wake?